So this is the body. It is being transferred. Vipi karibu kwa mara nyingine kwenye Plug TV, your number one infotainment channel kama kawaida. This will plug with every trending story. And of course, baada kupata habari za kushangaza kidogo, tumewasili hapa eneo la tukio ambapo ni TRM Drive. Kwa wale ambao wanafuatilia habari hii ni kuhusu msichana fulani ambaye kulingana na habari ambayo tunazipata hapa kwenye ground ni kwamba ameweza kuuliwa kwenye jumba hili ambalo unaliona hapa. Na hizi ni habari ambazo tumezipata hapa na kama Plug TV tumeweza kuwasili ili kuweza kuwapatia full update ya kile ambacho kinatokea hapa TRM Drive. Na keep it locked on the Plug TV. Wale tuone kule ndani kunaendelea vipi. Anaitwa Erispa Mudhoni Maina. Tuambie ni nini ilitokea. Ilikuwa tu jana mchana kitu saa 9 za mchana ndio huyo customer alipiga simu. Akasema anataka nyumba. Kama tu venye si ufanya tukamwambia pale tena achukue ufunguo. Akachukua ufunguo na akatulipa. Sasa kutoka hapo tushughulikangi na customer tena. Tunawachanga mpaka kesho saa 4 za asubuhi ndio tutakuja. Tumbishia ndio atoke tunicheck nyumba kama iko sawa ama kuna kitu amefanya hivi hivi. Lakini leo kama saa 2 hivi yataka akanipigia simu. Kaniambia muona karatasi za black na kuna bed sheet ya white. Iko kwa stairs chini. Na venye amefuta hiyo nini damu inatoka kwa nyumba yetu. Tukuje tubishie huyo client ndio afungue tueleze nini alikuwa anachinja. Sasa venye tulifika hapo tukabisha afungui. Ndio tukaingiza mkono. Kuingia kwa nyumba hakukuwa na damu, hakukuwa na yani kitu unaweza shuku kuna mtu ameuliwa huko. But kwa stairs ukiangalia unaona hii ni mwili, ni kama ni mtu. Tukasema tuende Kasarani police station ndio tukareport. Askari wakakuja hivyo tu. Na huyo customer alikuwa anaitwa nani? Uko na details zote? Siwezi patiana nimekatazo. Tuko na kila kitu. Anaonekana mpaka kwa CCTV akiingia kwa nyumba. Kila kitu tuko nayo. Nyumba iko na CCTV. Hapa alienda kuchukua funguo kwa duka iko na CCTV. Sasa hiyo ndio imetusaidia. But kuanzia sasa hii tumejua. Na umejaribu kumuongelesha kumpigia uone atakwambia ni nini ilitokea? Simu yake iko mteja. Iko mteja. Mwenye mauliwa? Mwenye alichukua funguo. Oh, ni mwanaume. Kijana tu mdogo. Mdogo sana. Mwenye anaonekana kwa CCTV. Na unaweza kutuonyesha kwa nyumba? Tutaingia tu. In case askari wakimalizia mtaingia tu. Askari wako huko? Na umejua identity ya huyo msichana ambaye ameuliwa? Hapana. Asikujua juu kijana ndio alichukua nyumba. Na siku juu. Unajua sasa watu wengi wanafanya maoni, yani mtu anachukua nyumba anashinda kwa kufanya oneni kwa hivyo usishughulika. Hapana, ni kijana tu. Dunia alichukua nyumba si msichana. Na pengine kama unaweza kutuelezea msichana ameuliwa kwa njia gani? Hai, sijajua. Nimeona tu ana kichwa na mkono ziko kando na mguu hivyo tu na saidi ya nyuma. Yaani kila kitu iko kando kando hivyo tu ndio nimeona. Hapana, hata hakuna kitu ya nyumba yetu ametumia. Hata venye ziko na damu si vitu za nyumba yetu. Ile towel nini nao ni ya blue, si hatutumiangi towel za blue, tunatumianga za white. Hatujawahi. So this is the body. Thank you.
kidogo. Nafasi yako. Sikiza, sikiza kidogo. Naomba. Naomba na hapa mimi natoa ilani pia at the same time. Sawa sawa? Hakuna BNB yoyote inaruhusiwa hapa. Ate? Kama haina CCTV camera. Mtu yote ambaye na operate BNB bila CCTV camera. Kitu kama hii kifanyika, next time we'll take action against that person. Umeelewana? Eh, tumeelewa. Kila mtu lazima aike nini? CCTV camera. Na sawa? Inje hapo ni ilani na peana kabisa. Yes. Inje na ndani. My name is Na tena mtu yote na operate BNB. Hakuna siku taruhusiwa kuruhusu mtu aingie ndani bila kuchukua details zake. In person. Sawa? Lazima Kioko. Kioko hapa iko kali bwana. Yaji. Tunangojea. I don't know what I'm going to do.